nini nimeleta hii kitu leo? Kwa sababu nimeona baadhi ya wasanii ama watu maarufu socialite wamekuwa wakiweka sana vitu zao personal, hasa matatizo ya kifamilia kwenye mitandao ya kijamii. Recent tumekuwa tukimwona mwanadada Gigy Money akifanya hiyo, kizungumza kuhusiana na vitu fulani, changamoto fulani ambazo zinatokea kwenye familia, which is ni changamoto ambazo inawezekana hata familia nyingi wako nazo, lakini hawajaamua kuziweka hivyo. Sasa mimi nikaa najiuliza hivi, hichi kitu watu wanahisi ni sahihi kuwa naweka issues zao personal kwenye mitandao ya kijamii, hasa changamoto za familia? Yani kwa nini nifanye hivyo yani? Noma sana. Bana, unajua Noe, kuna time unakutana na vitu kwenye mtandao. Wewe ndo unaona haya, yani unaona aibu. Unajifunika. Yani wewe ndo unajifunika. So unajiuliza bana, kama wewe sio huyo mtu, sio ndugu yako wala nini, unajisikia vibaya hivi, vipi kuhusu familia yake? Vipi kuhusu watoto wake huko baadaye? So ni kitu kibaya. Recent bana, story inayozunguka zaidi ni ya Gigy Money. Na mimi nitamwambia ukweli leo, kama kuna watu hawamwambii, wanamhofia pengine, unajua ile mashambulizi yake naye anakuaga mazito kidogo. Ina comeback. Comeback yake inakuaga noma. I'm ready for that. Lakini natamani ujumbe umfikie. Gigy ni msanii mzuri ambaye mimi nilitegemea since 2017 ile ngoma zake zile anazozitoa zingekuwa zina progress nzuri, na angekuwa anafanyia mazoezi pia ya kuimba na nini. Nadhani angefika mbali zaidi, na tusingemuona kwenye hatukustahili kumuona kwenye mlengo huu sasa hivi ambako yupo. Ukiingia kwenye page ya Gigy Money muda huu, zipo almost posti kama zisizopungua 10. Hiyo page ya msanii. Tunaamini ni msanii. Posti zisizopungua 10 zikijibu hoja, zikijibu majibu ya comment ambazo watu wameandika kupitia yeye. Yani ndo msanii wa kwanza mimi nimeshangaa kuona kitu cha namna hii. Anaposti picha na video, anatwerk, anawajibu watu ambao labda pengine wanamsema vibaya kuhusu tumbo lake. Can you imagine? Like, tumbo langu linakuhusu nini? Mimi ndo hivi, kama utaki ni unifollow. Maneno mengi ya namna hiyo. Nenda sasa soma zile comment ambazo watu wanaziandika, mashabiki. Noe, kuna comment nyingine nikikuonyesha wewe unaweza ukazimia hapa. Ndio. Ni maneno mazito Gigy anaandika kwenye hizo comment zao au mashabiki ambao wanamwandikia. Sasa kama msanii tunasema ndo hiyo sasa kioo cha jamii. Kioo cha jamii, basi jitahidi uwe mfano mzuri, watu waige mazuri yako kama ambavyo watu wengine wanafanya. Lakini unaona kuwa kioo cha jamii ukiwa una bad influence kwa watu, I make sense. Ukizingatia Gigy Money wewe pia una mtoto, unanielewa? Mtoto anakuwa huyu sasa hivi. Inaweza asione athari yake kwa wakati huu, lakini itafika wakati huko baadaye huko huyu mtoto anakuwa na marafiki zake, anaweza katofautiana na watu, huwezi kujua, labda naye atakuwa kwenye spotlight. Kwa hiyo watu watakuwa wanatumia hivi vitu kama fimbo kumchapia huyo mtoto. Sasa unamuingiza mtoto kwenye matatizo ambayo pengine alikuwa hata hayamuhusu. Hizi video ambazo leo unazishare kwenye Instagram, kwenye YouTube na mitandao mingine, walisema watu, ogopa sasa hivi Mungu na teknolojia, vitu hivi viwili. Hivi vitu vinahifadhi vitu. Sasa wewe kama msanii, kwa nini usiwe na hiyo progress nzuri ya kutengeneza muziki? Ameacha hivyo vyote. Yeye ni mtu wa matukio tu, na matukio yasiyofaa kwenye jamii. Gigy, mimi juzi nilimwona ameenda hotelini, kuna wale wa Nigeria kutoka Mavis Record walikuja hapa, akiwemo Bayani na Boy Spice. Ameshoot nao kabisa mpaka video, anaongea nao marafiki zake. Lakini mimi nakwambia ukweli, hakuna namna yoyote Gigy Money na wale watu wakafanya kazi pamoja kama wasanii, kwa sababu yeye mwenyewe amepoteza dila, ametoka kwenye hiyo focus ya muziki, ameamua amechagua kuwa kituko. Ni mtu wa vichekesho, mtu wa vitu vya ajabu, kitu ambacho kinazidi kushusha career yake, kinashusha brand yake. Na kama anasahau, tumkumbushe tu mwaka 2021 unajua alifungiwa Gigy miezi 6 na BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, kujihusisha na shughuli zozote za muziki kwa takriban miezi 6, na ilikuwa alipe fine pia milioni 1. Umeelewa? Sure.
akazungumza mengi kwamba ndo career yangu, lakini unazungumza vipi wakati unapanda kwenye majukwaa ya muziki ukiwa mtupu? In short, unawezaje kushindwa kubehave kwenye mahali ambapo unaamini ndo sehemu inakupatia wewe ugali? Unanielewa sio? Na unajua matokeo hasi baada ya kufanya hivyo ni nini? Ni yapi? Kwa hiyo inafikirisha kumuona Gigi anaendelea kupotea. Mimi nakwambia Gigi anaendelea kupotea kwa sababu progress yake sio nzuri. Sawa, akaja na reality show, mimi nilipenda ile kitu, lakini haina maana kwamba ukifanya reality show sasa wewe ndo uwe mtu wa vituko. Hatuigi kwa wenzetu akina Kim Kardashian, wana reality show zao, lakini vitu vinavyotokea kwenye maisha yao vinakuimpress wewe kufuatilia. Sio hivi vya kuvaa vinguo vya ndani alafu kushare kwenye mitandao kila siku, kudhalilishana na mzazi mwenzako, baba mtoto. Maana inaweza kufika wakati mpaka huyu baba akasema kilinituma nini mimi, hata kama labda ilipangwa au bahati mbaya, unajuta kwa nini imekuwa kwenye namna hiyo. Kwa hiyo sasa ukirudi kwenye engo ya kijamii pamoja na muziki ambao sisi 100% tunaufanya na Gigmane, kwa sababu ndo msanii tunaona na ngoma zake anatoa. Last time ametoa ngoma na Mzee Kigogo hapa, lakini pia sasa hivi ana ngoma yake moja miezi mitatu inaitwa na Wanyosha. Ni msanii ambaye kila siku anazidi kushuka chini. Ukiangalia video za mwanzo alizokuja kama msanii zilikuwa zinapata huko views mpaka milioni 7, milioni 5, milioni 6, lakini as this goes on sasa hivi ukiangalia hata hiyo video ya miezi mitatu ina watu 200,000 tu. Video ambayo ametoa na TID ina watu 79,000 sijui ya kwenye mtandao wa YouTube, ndo unakuta wameangalia hiyo. Kwa hiyo atajikuta inafika wakati kwenye muziki hawamtaki, lakini pia jamii haimtaki. Anazungumza pale kwenye peji yake kwamba anapitia vitu vingi, ana struggle, kuna depression, sijui masuala ya pesa. Kila mtu ana changamoto zake. Sure. Sio tu wewe kwamba unapitia hizo changamoto. Inawezekana watu wengi, hata sisi wengine hapa tumetoka kutolewa vyombo nyumbani kwetu, sehemu ambako tunaishi hatuna kodi. Lakini kwa nini hivyo vitu viweke kwenye mtandao? Wewe ukiweka matatizo yako mtandaoni, kwa namna gani uliwahi kupata msaada kupitia mtandao? Kwa nini unatia huruma kwenye mtandao? Nani atakusaidia kupitia mtandao huo zaidi ya kupata hizo comment za watu ambazo wanaandika vibaya na wewe unajisikia vibaya, unaandika pia matusi kwenye mitandao yako ya kijamii? That's very bad. Kwa hiyo nadhani anapaswa kujitathmini, na kama kuna watu wa karibu na Gigmane inabidi wamuelekeze vizuri, wamwambie ukweli. Yaani unajua changamoto pia ni watu wanaotuzunguka kweli. Watu wanaotuzunguka ndio wanatufanyaga sisi tuamini kwamba hiki tunachofanya ni sahihi na hiki tunachofanya ni kibaya. Yaani mimi leo hii nikiwa na mtu ambaye namuamini, akija akiniambia haja in serious note, unachofanya hiki unakosea, na take action kwa haraka zaidi kuliko hata mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo watu wanaomzunguka, familia yake, wakati mwingine unaweza kaenda mbali ukasema labda malezi, umenelewa sijui. Lakini ukiangalia hata interview nyingi za mama yake Gigmane, sawa alikuwa mtu pia wa burudani. Mama pia amepitia nini nyingi sana, mambo mengi, lakini alikuwa anasema yeye alikuwa anatamani Gigi asome. Na hata ukimwangalia Gigi, shule ipo, unajua kuna Kiingereza na ngata mle, sio cha nani cha mayai, sio cha rasino, sijui rasinani ujanja mwingi sana. Yani ni mtu ambaye unaona ana hiyo IQ. Kwa hiyo huwezi kuzungumza moja kwa moja malezi, though inawezekana pengine mtoto sasa ndo alishindikana, lakini kwa familia yake mimi naomba tuibaki hivyo, walipambana huyu mtu asome na afike malengo. Lakini huko ambako anaenda anapotea, anaharibu. Kuna issue za endorsement, matangazo na nini. Wewe kama msanii socialite, sometimes sio tu lazima uimbe kupata endorsement na matangazo, sio? Inawezekana ukawa socialite tu ambao uko pale una inspire watu vizuri, ukapata deal za matangazo na ukaingiza pesa, lakini maisha yetu sisi hayana guarantee. Kesho na kesho kutwa kuna nafasi zinatokeaga. Tazama mfano mzuri, mtu kama Joketi Mwigelo, leo hii kiongozi mkubwa, na inspire watu wengi, kila mtu anatamani kuwa kama yeye. Wapo watu wengi ambao wamepita kwenye wakina Miss Mandoza, yule dada yule, umeelewa, very smart, yuko huko kwenye alikuwa kwenye career huko, lakini unamuona anafanya vitu vyake vizuri. Kwa hiyo page ya Gigmane imekuwa ni yani sijui nisemeje, zile page za wale wadada. Hatupaswi kwenda huko, na ukipenda basi chukua hayo mawazo yafanyie kazi. Wewe unaweza ukabadilika ukawa mwanamuziki mzuri kwa kufanya mazoezi, kwa kufanya zaidi na zaidi. And sometimes unaweza ukawa unajifungia milango mwenyewe ya kufika baadhi ya sehemu kwa sababu tu
wewe the way ambavyo wewe una behave. Sure. Umemtaja Mheshimiwa Jokate Mwegelo, alikuwepo kwenye tasnia, alishawahi kufanya muziki, alishawahi kuwa miss, ameshafanya vitu vingi, alishawahi kuwa na foundation na vitu kama hivyo. Sure. Lakini nadhani alikuwa na behave na alijua muda wowote, wakati wowote Mungu anaweza akanipa baraka ambayo nikashindwa kuipata kwa sababu ndogo sana ambayo nilikuwa nimejiwekea. Exactly. Kuna vitu vingi sana unaweza kujiuliza kwamba ukiacha kuwa unafanya hivyo vitu, hizo drama na vitu vingine, mbona unaweza kufanya tu vitu vya kawaida muziki ukaenda? Kwa sababu mimi naamini unaweza kufanya muziki mzuri bila hata kuwa na kiki. Sure. Unaweza kufanya muziki mzuri bila hata kuwa na kuishi hayo maisha ambayo wewe unaamini kwamba ndio muziki, yani ndio maisha yalipo sasa hivi. Yani kiki inategemea unafanya kiki ya aina gani. Alafu kitu kingine kama ulivyosema mwanzoni kwamba watu wanaomzunguka inawezekana pia hawamwambii ukweli. Watu inawezekana wanaomzunguka labda sio watu ambao wanazungumza naye labda muda mrefu, ama yeye anapenda. Unajua amna kitu mimi binafsi sipendi kama kukutana na mtu ambaye muda wote ana seek tension. Yani akienda sehemu ya watu 10 anataka ninyi nyote muangalie yeye. Hichi kile ambacho anakifanya. Yani kuna wakati hata kuna jambo la kawaida unapaswa kulifanya, lakini kwa sababu kuna watu wengi, kuna kamera, basi unataka hivyo. Kuna siku mimi nishakwenda wakati Nandy anazindua show yake kule maeneo ya Oyster Bay. Alikuja late. Sisi tumeshamaliza shughuli kama saa 6 fulani, saa 5:30. Alafu alivyokuja ni kila mtu alijua kama amefika pale. Kwa sababu my sister fight. Yani I don't know kama kweli alikuwa yuko vindo kama ambavyo alikuwa anazungumza ama nini. No, inawezekana. Unajua kuna vitu vingine kwenye maisha ni mentality yako wewe, vile ambavyo umejiwekea haja. Kuna wakati mtu Kitale anasema kuwahi kutumia, si ndio? Lakini the way ambavyo alikuwa anaigiza, unamwona amekula vitu. Marcel alisema hujawahi kutumia, lakini akiumba kabisa, unajua mbona kama kaweka vitu. Sure. Mentality ya mtu unajua tabia ni mazoea. Wanasema mazoea ni tabia. Ikishakuwa na hayo mazoea unaishi nayo, inakujenga, unakuwa nayo. Inawezekana ni mtu ambaye alishajipa mentality kwamba bwana mimi nataka nikifika sehemu kila mtu anaangalia. So akifika mahali, hata akifika sehemu anashindwa kuwa kubehave kawaida, kwa sababu ashazoea akifika sehemu watu lazima kama kina Baba Levo, kina nani, unajua japokuwa Baba Levo so mtu sana mambo hayo, kama kina Mwijaku. Akifika sehemu tutasikia hata kama kitu cha kawaida, sikia sio mfalme, sio nini, unajua zile. Yani uwepo wake pale kila mmoja lazima ajue. Sasa hiyo kwa kufuata utaratibu ama kwa kuharibu utaratibu. Yes, sasa hiyo ni mbaya kwa sababu unalazimisha watu wawe wanataka kujua kitu ambacho unataka kutengeneza tension. Wewe limradi watu wakufuatilie. Kwa hiyo no matter watu utatengeneza tension ambayo itavua utu wako ama italinda utu wako, ili mradi tupate attention kwenye eneo husika. That's very bad. Ndio hicho sasa ambacho dada yetu yeye anacho. Yani ni kwamba yeye hataki kukauka kwenye midomo ya watu by any means. Unakuja na kitu gani? Kitu rahisi ambacho watu watakuzungumza, ndo vitu vya namna hii ambavyo unavifanya. Sasa matokeo yake yanakuwa, athari zake ni kubwa zaidi za baadaye kuliko hiki ambacho unakipata sasa hivi. Kampost Diamond mara nani post yake ya mwisho anamwambia amemiss na nini. Umeelewa sijui? Amemiss, anapenda hizo house party ambazo alikuwa anazifanya, anatoka kipindi kile. Can you imagine? Kwa sababu tu ya hiyo character yake alishatofautiana mpaka na huyo Diamond mwenyewe. Kwa hiyo leo tena namposti na kumuelezea kwa namna ile. Manake ni nini? Unatapatapa sasa upate msaada, upate msaada au upate watu ambao ulishawapoteza kwenye maisha yako. Na kwa nini uliwapoteza? Kwa sababu ya character yako, tabia yako haivutii watu wengi. So ukifika sehemu watu wanakuchekea tu, lakini ukiondoka like bana miayusho. So Gigi inabidi ya change, asiwe mtu wa namna hiyo, awe smart, ana uwezo wa kufanya vizuri, reality shows zikauza pasi hata na hizi takataka nyingi ambazo zinaendelea kwenye peji yake.